get down to me as Ravan of my book. Would you deliver and give you a die? I ask you. That's why it's important to leave your post. Kama washiriki wanazungumza usikilize. Kama watu wanazungumza usikilize. Pana nana. Kwa sababu wewe utakuja kutoa mwongozo. Pana mama ni mama una maulizi. Kila una kwa na mama lingana kile kutana na urekebishe. Kuna utahuli na urekebishe kile. Kama huku sikia, utarekebishe nini? Bwana sifiwe. Amen. Namalizia. Yesu siku ya ufufuo. Siku nzuri kabisa. Siku hiyo akasema mimi narudi kwa baba. Mimi narudi kwa baba. Na kazi yangu nimeitimiza. Na nyinyi mwendelee na kazi. Ukibakisha watu kwa jina la baba na mwana Yesu kwa kuendeleza. Wala mama mpokea Kristo, mpokee imani. Mimi ni kwa igiza, ndugu zangu, baba zangu. Hakuna mmoja wetu akomkamilifu. Na huwezi kupata sheria hizi na uwe mshindi. Kwa sababu sheria imekuwa. Sheria bado zipo. Lakini wakati neema inakuja, inakuja sheria. Sheria ikikuwa kwa mkono huu wa kulia, neema inapokuja inatoa hiyo sheria. Kali okole mura hivi. Wewe wakora gura, nuki kumana Kristo. Okora zigasi. Imani na neema. Simbabasi. Ya Kristo. Neema. Wewe mzee, mlikuwa nasema. Hakutaki kuona kama yako imeisha. Sasa. Neema inatutosha. Haleluya. Haleluya. Sasa nikimalizia. Ukubali vile ulivyo. Usiwache watu wakusumbue. Uivuke ile sove, ndio wewe Kristo atamwe hivi kwa nini gasi? Uivuke ile sove. Ni watu wale la kuna sai, hata ulika, hata kwati ya mama anga kwa ngudari na bakae. Awe nama sana na ameenda kugani. Awe nini kwa ena ameenda kugani. Awe nini kwa ena ameenda kugani. Sana sikuwe. Haleluya. Haleluya. Nomu ni mgoro wakuda. Ravana bange. Wana masanda wa nikipuya aki ya wali ndi hindi ya. Masanda wa benako. Na ameda kuri sanda zini. Awe nini kwa hindi na ameda kuri hindi. Awe nini isu lehi. Na aja kukule liye bandu wa kuza wika kumutu. Haleluya. Abakai wanawake bado wanaambia Mungu kutuumba sisi. Wazee naambia nini? Biblia nasema waiseni. Bwana sifiwe. Kuna watu wasaza kwa bora kupikana mwenye na bodge. Hapana na roho za. Mzama naye roho mjumba kisha na kubwa. Nikarini yu nukoche. Kikini ni kiongo kichamia ni siguru, no? Kikini mungu kukai nukoke? Nukoke. Na mkwata kwa kwa wikana ya nao mtakitibu ura kwa. Wana siku. Amen. Hallelujah. Amen. Yo Kristo, alimwambia Yohana. Sasa, huyo ni mama yako. Na kwanza siku yo. Na kana hivu yako. Na kini. Hapana hivita maneno ya roho. Hivyo kwa nyumba yako, wewe ni kuhani. Wewe ni pasta. Hapo tu kipila kwa wewe ni pasta. Hapana. Wewe ni mwana ya wenye. Upasta waleke muganisa. Upasta waleke. Muganisa. Mutu haa mutu ya ngobe. Sato wakari.